imeonekana kwamba kuwa na nyumba, kuwa na uwezo ya kununua nyumba, imekuwa ni ya watu wachache. Wale wanapata mshahara kubwa, wale wanajiweza, wale mapato yao ni ya juu, wale wanaweza kulipa mortgage 20,000, 50,000, na haijawezekana kufikia sasa tupate nyumba mwananchi wa kawaida ambaye anaweza kulipa mortgage ya shilingi 4,000, 5,000 apate nyumba ya kununua na aite ni kwake. Na ndio sababu mimi nataka tuelewane, ndio sababu tuko na mpango ya affordable housing. Na ndio sababu hiyo tunataka tukienda mbele, kuwa na nyumba sio lazima uwe tajiri ndio uwe na nyumba ya kuishi ambayo ni yako. Sio lazima uwe na mapato ya kiwango fulani. Tunataka hata yule mtu ambaye analipa rent shilingi 5,000 aweze kulipa mortgage hiyo 5,000 baada ya miaka 10, 15 ako na nyumba ambayo ni yake.